Dagamwa Minister nebo kiboitinik Moses Kuria kelo wendi konamege eun kibagenget noto nebo NYS noto nebo National Youth Service agobois kibagenge ak tugulisiek kibo muswoknotet en emoni koret agenge nebo kinet neranik tugul akonyorchigei boisionik. Kong'alali Kuria en kasarta notet nekaitita county nebo Nakuru akorutochi tugulisiek cheterter chebo muswoknotet komwa kole kipsomaninik chotet chito 1,500 chemiten en nguni tugulisiek kibo muswoknotet cheterter en county nebo Nakuru kobendi konyorchingei passport yetab kowange somanenywan. Kinyoru Isaac Cheruiyot ak logoyondani. Kong'alali yekan korutechi sugulishekab muswoknotet en county nebo Nakuru komwa waziri Kuria kole wendi konamegei neun serikali nebo barak ak counties asikomuch konyor kipsomaninik kanetisiet nekerkei en sugulishekab muswoknotet ak kibagengeit nebo National Youth Service. Awa county zetu wako na hizi VTC. Mimi nitaka kutreni vijana zaidi. Tukifanya ushirikiano ya governor na mimi tulete hii VTC na NYS pamoja, tutaweza kutrain vijana wengi zaidi. Hii VTC yenu ya Bondeni itabadilishwa jina. Tukifanya mkataba itakuwa inaitwa Bondeni NYS VTC Mashinani. Ile mafunzo ambao wanapeana kwa NYS angu zote pia hapa itakuwa NYS pia. Sini zao hapo. Ile vifaa yote, all the instruments that we use to train, we are going to buy and equip them here in Bondeni. Kataskoma waziri Kuria kole wendi kunyoru passport somaninik tugul chesomani en sugulishekab muswoknotet cheite 1,500 en emet komugul yeikee somanet asikomuch kotoret koba emotinwekab sang koyai boisiet. Sinasikia tunajenga airport hapa Nakuru. Sasa Kuria tunataka kusema hiyo airport si ya kubeba buzi, ni ya kuwapeleka kazi majuu. Si hapo ni sawa? Tuwatafutia kazi majuu, na tuwaletea passport hapa. Na nimesema hakuna mtu atakuwa kwa hizi VTC ambaye atagraduate bila passport. Sawa sawa? Kwa kila VTC zetu zote 1,500 katika Jamhuri ya Kenya, tutakuwa na center ya biometrics. Mnachukuliwa biometrics hapa, zinaenda huko Nairobi, zinachapishwa, unaletewa passport katika pahali huko. Kongeten kaunti nebo Nakuru, aripote nyini lugoyokab emet chebo Nenyon TV, kainenyun ko Isaac Cheruiyot.